wacheza washindi zitasikika asubuhi ile njema. Atakapo kuja mwana wa Adamu kuchukua kanisa lake. Je, ndugu yangu umejianda aje kumpokea Bwana? Muda wa kujianda ni sasa, kumbuka bado una nafasi. Subiria ndani ya chombo ndugu usitoke. Usijali huyu ni ndugu wa karibu sana. Tafakari kisa cha Msamaria alivyomsaidia mhitaji. Tunatujiana mapanga na silaha zote za vita. Sisi twakujia kwa jina la Yesu, tutakushinda zaidi ya kushinda. Tunatujiana mapanga na silaha zote za vita. Tutakujia kwa jina la Yesu, tutakushinda zaidi ya kushinda.